Mimi ni mmoja wa washirika wa Deliverance Church Kisii na pia niko kwa department ya security. So leo Sunday tunakuanga na ibada mbili, ibada ya kwanza iliisha, ibada ya pili ikianza. Kuna mtu aliingia abruptly tu kanisa, akaanza shughuli ni kama mtu anajifanya mwendazimu. Kumuendea kama security officer ni tumtoe nje ndio tujue shida yake ni nini. Tukaona ameanza violence. So ile washirika kuona kuna commotion hivi, washirika wakatokea ili to arrest the situation. Tukiendelea, kumbe alikuwa na kisu. So kisu alikuwa ameifungia na handkerchief kwa mkono ya right. Akaanza kutafuta venye anaweza dunga watu. So mimi kama ofisa wa kwanza ni alinidunga. Alafu sasa nikaanza kushout, akona kisu, akona kisu. Dakika hiyo, ndani ya kanisa kulikuwa na police officers ndani. Wakafika immediately, wakamkamata, kisu ikapatikana, na sahi ako arrested, ako Kisii Central Police Station. Mimi ni daktari huku katika hospitali la Kisii Teaching and Referral Hospital. Tulipokea wagonjwa watatu, wote wanaume. Ambao walikuwa walikuwa wamedungwa kisu wakiwa kanisani. Kwa hivyo wote tuliangalia majeraha ambayo walipata na tukaweza kuwashona, kuandikia madawa na wote tumewafungulia nyumbani kwa sababu majeraha yao hayakuwa